this is M-Pesa statement. I printed all last M-Pesa statement in Atoanga Hata 2 years ago statement. Tunaenda court na wewe on Tuesday. But my mission ilikuwa ni bebe nyumba yako ni kuwache na aibu. Na polisi alisema tuwezi beba nyumba kikata. Nilikuwa nataka ni bebe hiyo nyumba. Mpaka wasichana unaletanga kwa nyumba wanasema, wow, beautiful chairs. Don Gray, beautiful chairs, babe. Mbele ya Jaluo original. Wow, beautiful. Kiyuai, I was content. Nilikuwa content. Ulitolewa na boxer, ni aibu. Ni aibu. Ni aibu mwanaume kutegea mwanamke. Ni aibu. Ulitolewa na boxer. Nita post video ndio mjue nasema ukweli. Every day if I talked, I am so. Ni aibu. Utaona, kwanza nitaweka hiyo caption. Ni aibu. Ni aibu mwanaume kutegea mwanamke. Ni aibu. So ulikuwa unanifungulia live. Si umezima hiyo live, I know. Umekuja ku seek sympathy. Sindi alinishika. Kase keto tayori yenye wangi. Kike lunyirgi mapier gidongo muti mopi. Mangonyi giobe ure. Makatan mara maseso ikiukamba ni berbe. Nunyogo mkati gipesi mono kinyi go kinyi. Ni aibu. Mwanaume kutegea mwanamke. Ni aibu. So ulikuwa unaingia live ukisema mambo ya gari. Ndiyo watu wakose kuni support. They will support me. Because I know they love me. And I am truthful. Ukaiba pesa yangu. Na nilinyamaza. I listen. I am not in a position to play game right now. Nataka nitapike yenye iko kwa roho. Tuesday tunaenda court. M-Pesa statement ndio hizi hapo. This is M-Pesa statement. I printed all last M-Pesa statement in Atoanga Hata 2 years ago statement. Tunaenda court na wewe on Tuesday. But my mission ilikuwa ni bebe nyumba yako ni kuwache na aibu. Na polisi alisema tuwezi beba nyumba kikata. Nilikuwa nataka ni bebe hiyo nyumba. Mpaka wasichana unaletanga kwa nyumba wanasema, wow, beautiful chairs. Don Gray, beautiful chairs, babe. Mbele ya Jaluo original. Wow, beautiful chairs. Chairs yenye nani amenunua? Nani amenunua? Wow, mpaka unafanyia demu yako birthday in the house. Mimi nilikuambia uhamie. Mimi Cindy. Wow, beautiful chairs. Hey, hiyo kizungu iliniuma. Nilitoka Nairobi mbio mbio. Ati bebiro wacho kizungu kachamo mkati magaero. Ti wow, beautiful. Okelo nyako mapiere dongo yot. Ati wow, beautiful chairs. Beautiful table. That thing odno dodong vacant. Tange ni onge gima di nyo e odno kendo. Wido kuot gi jirani.
pesa na to kokimia in. Kokimia pesa na. Kokimia pesa na in. Tidhi e jela. Guys, hiyo masani memshika. Hata kuna mtu anamsaidia. Hata huwa mama wenye alikuwa na tomba. The women he was sleeping with, he was cheating women. Hata kumsaidia, hata kumuona kwa jela, kumuona. That is love. Huyo msichana mwenye ulikuwa unamtomba asubuhi. Umemfanyia... Huyo msichana unamnunulianga mkate... Unamnunulianga nini? Hata kukuja kukuona. Ana dingothi, the stress gingotho. Lakini ticharyo wane court. Ni yeye tinga tinga odino teta dia wanga. Kwani kombe opoi? Kombe opoi, kombe magaluf prabich opoi, pokni neno. Udhir dala umakata kombe magaluf prabich pok ni neno. Kineno te kuame, iye nyaka die kot. Support Ndegu. Ndegu anataka aje. Okay guys, nimesema ya kutosha. Let me get rest. Let me get rest. At 10:30. Okay, it's still 30 minutes. Mwenye unataka nirudi kunyonga. Guys, twende kwa Ndegwa. We will talk tomorrow. Sini huyo Don. Kwani babe siko baya. Anyadu ndo gandika manoka kwani. Kwalita amikata pimo siyepa. Awenye ameniona live ya. Anyadu ndo gandika ya kwani. Situ gani. Iya nyanyaka nani mbili kimo. Ani ndoge mamu yot. Hey. Mbili kimo to nyirio erima toni ya toya. We. Awor. Lakini mbaya amenikosea sana. Mkiona nimeboeka. Nimeboeka. Bado mimi ni milikimo. Lakini hapo naye penya. Penya alifika hapo alifika mwisho. Hapo naye hata kama mimi ningekuwa timu ndio wewe ah. Siwezi rudi nyuma. Na mimi siwezi tetea mtu mzee. Unaona? Mtu siwezi tetea. Ah, wewe. Ah. Bwana Bingeni ndio mama wewe tunakaa. Mtu akisema ti Jaluri ndio mimi ningeawa. Lura no kinyalri. Kwani nimai kuja live na mama yangu hapo usiku. Kusema bedroom mama nika pia. Ani ndo mama, anyi ndo mama. Hey, would what we dey do to ngamake to na oda kona. Ah. Hey. Jeloni mbilikimo, ana akili, afikiri, hajaenda shule. Ile boy ana mlisha, wasichana wamtaki. Yeah, hiyo shule yake yenye alienda si hiyo kizungu alikuwa nasema kwa jela. Mimi hata nilikuwa nataka lale. Alafu kisha sema yeyote kunihusu. Unataka kukula demi yangu pia. Hivi yako demi na inga operator dhana. Imadhu juice. Tikuoda. Yule fala yule nini kwake? Yule fala.
Interesting kind of thing. Jikibemore juwa du. Naomba mpandisha watu tu. Nikae kwenye mbapo na wangu. Amekaa chini, anakunywa juice. Ongao kiende. Kazo kwenye demnia, yule fala, ubaona nini kwake? Anga motimuni. Hey, bana. I love you want me to come defend you. Ooh, ni aibu mwanaume kutegemea mwanamke. Ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Mwanaume kutegemea mwanamke. Ni aibu. Mimi nilikuwa najua hizi vitu zote zinakuja kufanyika. Hai. Ndipo tumeona watu wameshikana hivi close sana. Kuna mtu analamba kinembe mwingine. Hati? Kuna watu wawili wameshikana ma watu wanaume wawili wameshikana mawatani. Kuna mtu analamba kinembe mwingine na ndio hiyo mishike ya jiru. Na hiyo I think Don anajua game. Don ajui game. Don boro yake ni kadogo. Kitu Don anajua ni romance. Mama noge yo. Bana tekeza host magito benini club wajakeza. Guys, ni romance tu only. Lakini game no. Mande okchieg kada kodwa ngoti. Ocho una chuno nyeta nyega mano. Bana tekeza, tekeza bana magito no. Anakamua tu boro ili ive. Kama ana kamua kabisa zero. Sindi. Koro, mbona na manyaka demu na bei? Ndoto nangu muhingi, demu ni nenda wei. Obad. Ndoto nangu, ndoto nangu bi wore. Nikisema he can suffer somebody, alikuwa anasema huu ni mjinga guok. PRBL. Na wacha usindi gimanya ati maonge. Bwana mimi kuangalia hiyo unaona? Hapa online mimi kuangalia hiyo hivi. Naweza kufa na wewe kwa kila sanga. Hata kama kuna evidence nitakufa na wewe. Na hakuna hata kitu jaluo ameniambia kuhusu Don. Wallahi mbele ya Mungu. Na kuna siku jaluo ameniandikia message mara sini na kutamani. Guys niko na all conversation. Na manonge hiyo. Ana kata si. Jaluo kuna nani? Kata si. Guys this one is good. Don am anything. But boy no. Nyaka kwa nyumba ya girlfriend. Kama tu juice. Tupenye nyako ni uliona nini kwa yumbi likimu. Boy maonge maisha cha. Hey. Then you had me to come and defend you in public. Yeah, it's the way. Nyako alipoda kakwambia telekwa na kunyo juice kwa kia. Ama hii story. Mii hii story li inanga aji. Sia, ose gole jela. Oh, ukuwana video, kolo. Video hiyo siku nilikuwa na safari. Hiyo siku nilikuwa na court case. Hiyo case ya hii uwe jamana. Nilikuwa na safari. So, siku online. Ni mako nyara America kata